Hivi sasa kwenye laini yetu ya simu tunaye afisa habari wa JKT Masau Bwire. Masau, habari za asubuhi? Asubuhi ni njema bwana. Habari za Dar es Salaam Crown? Crown tuko vizuri kabisa na unasikika kwa uzuri. Meanza mechi ya kwanza kwa sare na mlikuwa nyumbani. Tulitarajia pengine mgeondoka na alama tatu. Hilo ndilo lilikuwa lengo letu. Na kwa wale mlio utazama mpira, pengine kwa kuhushudia katika uwanja maridhawa kabisa, uwanja bora kwa sasa wa soka Tanzania, naweza mkawa mashahidi fika kabisa kwamba JKT Tanzania walistahili kuondoka na alama tatu. Lakini siku zote sisi tunaamini mtu akiwa na madhira, Mwenyezi Mungu hawezi akampa dhira jingine. Kama uliwahi kuona, unaweza ukawa uweze hata kukimbia huko hoi tabani, lakini ukishtushwa labda na joka kubwa, mbio hizo utakazo timua utashangaa zimetoka wapi. Sasa ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu anawaepusha majanga watu wenye majanga. Sasa Azam jana ni neema tu ya Mwenyezi Mungu ilimuepusha na kichapo cha kizalendo, lakini kwa hakika alishaelekea malikiti. Nini ambacho unadhani kilikwamisha kama mlikuwa mmejipanga kuwatandika Masau? Yani hayo hakuna kilichokwamisha, ni kama nilivyosema kwamba neema ya Mungu imewaokoa Azam, lakini vinginevyo kwa kweli hapakuwa na namna. Unajua wakati fulani Mungu huwa mwenye huruma, anatazama ukileta janga hili kwa watu wenye janga hili utasababisha majanga makubwa zaidi. Kwa hiyo hali ya namna hiyo Mwenyezi Mungu anatafuta namna ya kuepusha. Kwa hiyo jana kwa hakika Azam wamesaidiwa tu na neema ya Mungu, na wewe ni shahidi kwa sababu ulishuhudia, na Watanzania wengine ambao waliona, nimepokea simu zao nyingi na wao wanasikitishwa kwa nini JKT haikuweza kupata ushindi huo. Nikawaeleza kama ninavyokueleza kwa sasa, lakini kwa hakika JKT msimu huu, kama ambavyo nimekuwa nikisema siku zote, kwamba tumejipanga, tumejiandaa kwa ajili ya kufanya mambo makubwa sana katika ligi ya NBC Tanzania Bara. Na haya nimekuwa nikiyasema, watu hawaamini, na mpaka juzi ninyi wanahabari mnanioji kuhusu maandalizi na nini matarajio yetu. Nikawaeleza ni nini tunachokwenda kufanyika, lakini wapo kina Tomato kasema kuamini kwao mpaka waguse, na kugusa ni baada ya dakika 90 zitakapokuwa zimekamilika. Nashukuru kwamba wamegusa na wameamini kwamba JKT Tanzania ni moto mkali msimu huu. Masau, tunakushukuru sana kwa kuungana nasi na tunawatakia maandalizi mema katika michezo inayofuata. Mimi ni kushukuru katika hilo. Tuna mechi mbili hapa katikati, ni ngumu kwa Tanzania kwa kuzitazama, lakini sisi penye ugumu ndipo ambapo tunasema ni pepesi kwetu. Kwa hiyo tuendelee kushikamana, tuendelee kuombeana. Viongozi wetu wako imara kuhakikisha kwamba JKT Tanzania msimu huu inakuwa miongoni mwa timu chache bora kabisa ambazo zinakwenda kushiriki mashindano ya CAF mwakani. Asante sana. Kila laheri. Asante sana Masau Bwire, huyo akizungumza na sisi, na lile swali ambalo nilimuuliza Hans wakati ule, pengine nimpe Hans kwanza nafasi amsikilize kocha Hamad Ali hapa, alafu tukirudi tuingie ndani zaidi namna ambavyo mchezo ulikuwa hapo jana. Pongeze vijana kwa kazi ambayo tumefanya. Second, nipongeze staffu kwa maana ya goalkeeping coach, my assistant, fitness coach. Nashukuru kwa kazi ambayo tumefanya. So tulikuwa tunacheza mchezo mzuri na mgumu. Tunacheza na timu ambayo imetoka kucheza Champions League, sio? Azam kwa sasa ni timu bora, iko vizuri, kujaribu kuangalia kwenye kila department, na wana mwalimu ambaye alikuwepo msimu uliisha na mpaka sasa ameprogress kwa kile kitu ambacho alikianzisha msimu uliyoanza. Now I'm new coach kwenye JKT, new philosophy, kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukawake out kwa 6 weeks ambazo tumezipata. I'm happy kwa vijana jinsi ambavyo wametumika leo, nafurahishwa na naona kabisa kuna development kubwa kwa time ambayo tutakaoipata tena kuandaa kwa mchezo mwingine. Tulikuwa tuna matarajio kuweza kupata pointi 3, lakini tumeweza kukosa pointi 3, tumepata pointi 1. Tunashukuru Mungu, lakini kwa work rate ya wachezaji, attitude, jinsi ambavyo wamejitoa, I think nimekuwa happy.
wapi na hicho, naamini tuta progress zaidi hapo. Kila mchezo una approach yake na kumuona striker wa aina gani ambayo mwalimu unaweza kumweka. Ukijaribu kuangalia timu ya Azamu ilivyo in back four yao, hasa wale center back wawili, wana weakness kwenye kukimbia. Kwa hiyo nilijaribu kuweka watu ambao ni runners wazuri kuweza kupata zile transition, positive transition. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nilikiangalia. Kwa hiyo kwa nini si hajacheza Boko au Yanga, ni game approach na kulingana na mpinzani ambao unakutana naye. Kuna game itamhitaji Boko na kuna game itamhitaji Yanga. Kuna game itamhitaji Boko, kuna game itamhitaji Yanga. Hans. Yeah. Ameongea vizuri kocha wangu pendwa Ahmed Ali. Mimi ni shabiki yake mkubwa sana na alichoongea ni sahihi. Kwanza ametazama game yenyewe ni dhidi ya Azam. Akaongea na vijana wake kwamba huyu opponent ambaye yuko mbele yetu tunaweza kupishana naye. Tunaweza tukamkabili kwenye ngo yoyote, halafu tukapata matokeo. Kuna vitu vitatu ambavyo niliviona jana kutoka kwa JKT. Kwanza ni fearlessness, cha pili ni willingness, cha tatu ni relentlessness. Hivyo vitu vitatu jana JKT walikuwa navyo. Na nadhani mwalimu alijaribu kupandikiza katika mioyo ya wachezaji. Kwa nini fearlessness? Hawakuogopa Azamu hata kidogo. Lakini ukiangalia kitu kingine ni relentlessness. Yani first half unaona jinsi ambavyo wanamshambulia Azamu kwenye kila idara. Tunazungumza first half JKT walikuwa na ball possession ya 57%. Umeona kwa 43 ya Azamu. Nazungumza JKT ambao walikuwa na total shots 4, 2 off target, 2 on target. Tunazungumza JKT ambao walikuwa wana kona 4, umeona dhidi ya Azamu ambao hawakuwa na kona hata moja. Lakini ukiangalia pia Azamu first half hawakuwa hata na shot on target. Umeona sasa nikizungumza hivyo vitu vitatu, umeona cha tatu ni willingness, walionyesha utashi. Umeona that's why walikwenda kukabiliana naye. Umeniuliza swali kwa nini sio Lianga, kwa nini sio Boko, kwa nini sio Liamfia. Liamfia ambaye alianza lakini yes, ambaye aliingia kipindi cha pili. Umeona ni kwa sababu jana mwalimu alijua Azamu anakuwa na idadi kubwa sana ya viungo. Ukimtazama Eva Meza, ukimtazama Bitegeko katikati ya uwanja, lakini pembeni mawinga wao mara nyingi sana huwa wanaingia ndani kuungana na Feitoto, kwa maana ya Jibril Sila na Nado. Kwa hiyo Azam Always wanakuaga na idadi ya viungo watano katikati ya uwanja. Sasa akaangalia, okay, nahitaji kupishana na hao Azam. Ili kupishana nao lazima ni wa match kwa idadi ya viungo katikati, au nizidishe. Kwa hiyo alikuwa anaamini zaidi kwamba kwa uwepo wa mtu kama Maka Edward, Bakari, Saidi Ndemla, lakini pia ukimtazama Kada si aina ya winga ambaye huwa anapenda sana kuishi pembeni, naye huwa anafanya mikimbio ya kuingia ndani zaidi. Lakini ukimtazama pia Songo, naye ni ball fit player, ni aina ya mchezaji ambaye anahitaji kuhusika zaidi kwenye mchezo. Kwa hiyo wakati JKT wana mpira, hao wote walikuwa na combine kuingia katikati na kutengeneza idadi ya viungo watano. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kuweza kuamacha Azam kwenye midfield. Boko ukimtazama Ilamfia, lakini ukimtazama Lianga, hao wote ni target man, wanapenda sana kulipa goli mgongo. Yani kwamba utapiga long ball, wata hold kifuani, wata lay off kwa kiunga, then watafanya mikimbio ya mwisho kwenda kuwai kuwai zile crosses au kuwai penetration ili waweze kufunga. Sasa mwalimu hakuhitaji haina ya hao watu, na hususa katika kipindi cha kwanza, kwa sababu alihitaji kuweka mpira zaidi, alihitaji wachezaji wengi ambao wanahusika zaidi kwenye mchezo. Kwa hiyo ikawa imetokea hivyo. Kwa mfano ukimtazama kama Lianga akiwa Geita Gold, combination yake na nani walikuwa top scorer? George Mpole. Ukitazama ile 442 ya Baba Isaya, ilikuwa ni mipira mirefu. Ikipigwa mipira mirefu, Lianga anatumika kama target man, ata hold and then ataweka njiani, George Mpole atapitia, atascore magoli. Ukimtazama Boko naye anapenda zaidi kulipa goli mgongo. Ukimtazama Iliamfia pia body frame aliyokuwa nayo, anapenda ku hold mpira na nini hivyo. Kwa hiyo mwalimu alihitaji zaidi watu ambao wanahusika kwenye mchezo. And tactically Ahmed Ali jana alimoutshine mwalimu wa Azam, na hususa first half walikuwa wangeweza kufunga katika huo mchezo. Lakini tunazungumza ni game ya kwanza ya msimu, najua kuna vitu vingi sana ambavyo mwalimu anahitaji kuvirekebisha, though kama alivyozungumza yeye ni wiki ya sita akiwa na team. Kwa hiyo
anajaribu ku study zaidi kikosi chake na anaangalia opponent ambaye yuko mbele yake ana ubora wapi, so naye anatengeneza approach nzuri ya kwenda kukabiliana naye. I think JKT watakuwa na msimu mzuri kwa sababu naamini zaidi katika uwezo wa Ahmad Ali. Yeah. Okay, hayo ni kuhusiana na JKT Tanzania, lakini Yusuf Dabo alizungumza jana ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya Azam. Before Azam I was coach. Kabla ya Azam nilikuwa kocha na baada ya Azam FC pia nitaendelea kuwa kocha. Hivyo sina hofu yoyote ya kufukuzwa. Nimeona waandishi wanazungumza ila nitamalizana na Azam FC labda baada ya msimu huu, na baada ya hapo nitaenda timu nyingine au nitaendelea kubaki Azam FC, ila sina hofu na kazi yangu. Maybe I continue to stay with Azam. Never pressure. Hofu wala mashaka kwa sababu alishakuwa kocha na ataendelea kuwa kocha. Aondoke asiondoke yeye ni kocha. Yaani yeye kwamba hatishiki. Haogopi chochote ambacho kitaenda kutokea, endelea au asiendelee kuwepo Azam, yataendelea kuwa kocha. Hii kauli inanifanya nifikirie kwamba anajua kinachofuata au hajali chochote kuhusu kinachofuata. Na ndio inatakiwa pia kwa mwalimu katika mazingira kama hayo jibu. Na kauli ya mwalimu kwamba hana, ni kama hana wasiwasi, anajiamini kwenye kazi yake. Makelele yamekuepo kutokana na matukio ambayo yanapatikana siku za karibuni kwa timu yake sio mazuri. Yeye kwake aoni kama kuna changamoto. Ni kweli kwa haya matukio mwalimu anaweza siwe na hiyo hofu ambayo anaizungumzia, ama anajaribu kuwa mgumu kwenye wakati ambao hapaswi kuwa na huo ugumu. Haya maongezi peke yake yanaonyesha ana hofu. Haya maongezi anajaribu ku clear tu hofu kwamba abaki same salama, otherwise ana hofu. Ndio maana anajaribu kuonyesha kwamba sina hofu, na hofu ni kitu ambacho kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Na tumeumbiwa sisi binadamu na viumbe wengine wanakuwa na hofu, sio? Na zaidi ya kuwa na hofu na Mwenyezi Mungu, lakini pia Mungu angeweza kufanya wewe uwe na hofu na yeye peke yake, akaamua kuweka general kwa Yusuf. Ana hofu, na hofu imetanda sio kwa Yusuf, imetanda almost timu nzima, kwa sababu ili Azam kufanya vizuri au kutokufanya vizuri ya kumtegemea Yusuf peke yake. Ndio. Kama ungemsikiliza Faisal, naye alisema kwamba wao ni timu kubwa ambao kwa siku za karibuni wamekuwa wafanyi vizuri. Kwa hiyo kuna hofu kubwa miongoni mwao. Sawa? Ndio. Ambayo ndio fact ya kuibeba kwamba huyu ni mtu ambaye anaishi na Yusuf na wachezaji wenzie na viongozi na wote wana hii hofu. Unajua Azam haikujengwa, haikuimarishwa kwa sababu ya kucheza ligi ya ndani. Ndio. Kwa uimara ule uliopewa. Iliimarishwa ili kwa ajili ya kucheza hasa kwa mashindano ya kimataifa walau ifike mbali. Imetokea haijafika mbali kwenye mashindano ya kimataifa. Imeongeza hofu. Unavorudi kuja kucheza ligi ya nyumbani, unajua lengo lako la mwanzo lilikuwa manake limefeli. Sasa inabidi utafute walau nafasi ya kwenda next time. Kimsikiliza Bangala anasema msimu ujao tutafanya vizuri kwenye Champions League. Unaona? Hiyo yote ni kujaribu kuondoa hofu ambayo iko. Kwa Yusuf ana hofu, na kama binadamu ana haki ya kuwa na hofu, na kama mwalimu msimamizi wa mambo yote ya kimbinu ya timu na kiufundi anapaswa kuwa na hofu. Ila ukweli aliozungumza ni kwamba alikuwa kocha kabla ya kuwa Azam na atakuwa kocha baada ya Azam. Lakini hofu anayo kwa sababu ndio tumeumbiwa tuwe nayo, na hasa mambo yanapokuwa sio mazuri. Kwa Azam matokeo ya jana kwa wao sio rafiki kulikoni kwa JKT. Na nipata wasiwasi kidogo wewe uliposema JKT imebanwa mbavu. Wao wako nyumbani. Na walio bana mbavu ni Azam bwana. JKT. Anaikuepo nyumbani na anabana mbavu kwake huko. Amelazimishwa sana. Kwako. No. Kwa sababu tunachokiangalia zaidi sio wewe kuwa nyumbani. Ni hizi timu mbili. Ipi ni giant over nyingine? Na ndio maana msimu uliopita JKT wakiwa Chamazi walifungwa 2-1. Wakiwa Isamuhi walifungwa 2-2. Na Azam hii unaoiona. Yes, kwa hiyo uwezi kucheza na Yanga pale. Alafu ukasema JKT umebanwa mbavu na Yanga. Kwa hiyo Azam ndio amebana mbavu. Yep, kwa sababu ukiwataja Azam unawanasibisha na ubingwa. Ukiwataja JKT unasibisha na ubingwa. Okay. Yep. Hamtaki nyinyi kushuka tu ni kubaki kwenye ligi. Nilisikia kauli hiyo kama kiongozi pia ulisema jana. Nyinyi hamfikiri mambo ya ubingwa. Yes, sisi ni timu ambayo inaishi kwenye uhalisia wake. Hatuwezi kudanganya umma hapa
kwamba HJKT tumekaa sehemu tumejifungia tunasema msimu huu sisi tutakuwa mabingwa, hiyo haiwezekani. Na tuwezi kusema hivyo, sisi ni timu ambayo msimu wa jana ilikuwa imepanda daraja ikiwa mabingwa wa championship. Ndio. Kwa hiyo lengo la kwanza la timu yoyote inayopanda daraja ni kujaribu kubaki kwenye msimu. Kwa tulivyocheza tukaenda mpaka tukacheza playoff. From playoff leo hatuwezi kuja hapa tukamwambia mtu sisi tutaka ubingwa. Sisi tunataka tuondokane na playoff, tucheze ligi kama alivyosema Masaubwile hapo akisema kwamba timu zingine zipate taarifa. Ukienda Isamuyo kuna mechi ya kucheza. Na sisi tukija nyumbani kwako kukusabahi, basi ujue wanajeshi wamekuja kufanya kazi na wewe. Nimemwona Sharifa Mandimu anasema, "Ah, Azam wamechana mkeka wangu wa 200 jana, wameshindwa kupata bao hata moja." Sharifa, kwa nini hawabetie? Kwa nini hawabetie? Kwa sababu aliamini watapata. Aliamini na mimi nisingeweza hata kumwekea shilingi 100. Si nisingeweza. Alikuwa na odds ya 1.51. Niliona nikaachana nayo. Ukaachana nayo. Issue ni kwamba Juma Dabo anaweza kuwa mbuzi wa kafara kwa siku za hivi karibuni, kwa sababu tunazungumza mechi ijayo ni dhidi ya Simba. Mechi inayokuja ni Simba. Kwa mujibu wa ratiba inaonesha ni dhidi ya Simba. Kama watacheza kama walivyocheza hizi mechi tatu zilizopita, namaanisha dhidi ya APR katika mechi zote mbili na katika mechi ya jana, and then wanaenda kupikwa, yani wanapikwa kweli kweli na Simba, kwa sababu sioni character yoyote kutoka kwa wachezaji. Mchezaji jana anapoteza mpira, anajogi uwanjani, hawezi kuweka pressure yoyote kwenye mpira. And then yule mshambuliaji wao Branko, bado sijaelewa ni namba 9 wa namna gani, pigwa counter moja dakika ya 90 pale na fantasy mara mbili hivi tu against one hivi, ni namna gani yule Branko? Kwa sababu ukiangalia game kama ile ya jana, watu wanahitaji matokeo, kocha yuko under pressure, timu nzima iko under pressure, ni counter attack, ni 2v1 kwa sababu ukiangalia Tese, muda ambao alipiga pasi ulikuwa ni sahihi. Hauhitaji kugusa mpira mara tatu mara nne kwenye box. Kuna muda unahitaji kuwa direct, convert nafasi. Yeye ameresive mpira akahitaji tena kutani, kupiga che. Kama unavyojua wa America wengi sana, wanapenda sana kuwa na mpira mguuni. Binafsi mimi sijaelewa ni namba 9 wa namna gani mpaka sasa hivi, na sidhani kama Azamu alihitaji version ya namba 9 kama huyu, kwa sababu ukiachana na mtu kama Prince Dube, unahitaji kwenda kuleta mbwa mwitu hatari zaidi. For me namuona Mbombo ni bora kuliko hata huyu Branko. Mbombo ambaye aliondoka. Even hata Rogers Cole. Kwa sababu Rogers Cole hakuhitaji touches nyingi kwenye boxi. Alikuwa anahitaji cross moja, anaruka, anaweka. Sasa Branko anakuwa na touches nyingi sana, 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 sana. And then end product yake ni zero. Timu inapoteza matokeo. So for me, shida kwangu mimi sio Dabo. Hiyo nitakataa, kwa sababu Azamu amepita makocha wengi sana. Hali imeendelea kuwa ile ile. Hao wachezaji wanaokuja Azamu, kwa mfano kama ukimwangalia Chekana Diakite, ni moja kati ya wachezaji hatari huko alikotoka Bamako. Lakini ukishafika Azamu wote wanakuwa wahovyo. Kwa nini? Shida iko kwenye management. Management ya Azamu ndio ina shida kubwa sana. So kabla kumtimua Dabo ambaye anaweza kuwa mbuzi wa kafara, wao wenyewe kwanza watimuane. Wao wanaweza wasitimuane, wajitafakari. Ni jambo lao. Yaani wao wakishatimuana basi ndio waje kumtimua Dabo na baadhi ya wachezaji. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.